Katika juhudi za kuhakikisha kuwa wafuasi wake wateleki katika uamuzi wa kumchagua mgombea urais wa muungano wa Kenya Kwanza, William Ruto na kikosi chake wamejipiga debe katika kaunti za Kirinyaga, Nyeri na Muranga. Kihutubia wakazi, Ruto amemshutumu kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kutofika katika mdahalo wa jana wa urais. Simuliona wa jana alitoroka. Mimi nilikuwa hata nilimuuliza, hata kama una mpango, si ukuje at least ueleze hii wa Kenya hii TV ni kitu gani? Ati yakubaliwe waongee na Ruto kama wamekaa chini. Akaambiwa wezekani. Kama uwezi kusimama wana ndama wa unaweza ongoza Kenya? Unaweza ongoza Kenya? Alafu akaandika barua ati yakubaliwe kuja na hii kijana anaitwa Junet Mohamed. Ati ya kisahau kitu amukumbushe. Sasa hii mzee ya kusahau, mzee ya kungorota, munaweza chagua he? Wakapanga wazime stima. Sasa hii watu ya kuzimia, siyawa watu wamechanganyikiwa. Na kwanza, hata amgekuja tu kwa debate kwa sababu ya wananchi. Unajua wako na madharau mingi sana. Stima haipigi kura. Na niwaeleze tarehe 9 mwezi wa 8, hata wakizima stima, hata wakizima nini, William Ruto ndiye tunachagua. Kuhusu gharama ya maisha, ameelekezea kidole cha lawama kwa muafaka wa rais na Raila wa mwaka 2018. Si huyu mtu alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali yake? Akakuja akaangaisha Kibaki. Mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza sijui nini. Si ndio? Mpaka hata ile kazi Kibaki angefanya ikakuwa nusu. Ndio huyu amekuja kukoroga Uhuru. Mpaka bei ya unga ikatoka shilingi 90 mpaka ikafika shilingi 200. Aidha umemtaka Raila akubali matokeo endapo atashindwa katika uchaguzi wa mwezi ujao. Tafadhali kiongozi wetu William Ruto, na kuomba my friend, mambo ya hii mzee akite na wili, tafadhali kaa kando, stay aside. Dawa ya hii mzee ni kijana anaitwa Ndende Nyoro, mtoto wa Maumau. Kijana anaitwa Kemani Ichongwa, mtoto ya Maumau. Na Raila awache kudanganya watu wakiwa na madha karua. Kila siku ni kitenge na kusema sichumi. Raila alitengeneza barabara. Mtu alikuwa anatengeneza hurobaro na sahi amekataa hurobaro. Alikuwa welder. Welder ataruka aje hurobaro na nichomelea kama zizi. Ile jamaa awache madharao. Alianza akiwa chomelea. Aungana na chomelea hurobaro, hurobaro movement. Tumalize safari. Hapo ni sawa. Wameahidi wakazi kuwa wataimarisha uchumi wakishinda Agosti 9. Petroli imeenda juu. Mimi nataka kuonesha kitu. Kwa sababu tarehe 9 kuna kitu inaitwa freedom is coming. Sindio? Freedom is. Na jana simuliona Deputy President alisema enough is enough. Arambe. Angela Cheror, K24 TV.